Nyinyi wote mnajua Kenya saa hii kuna maneno naona tumeanza kutoka. So mnaelewa hii maneno ya mlima, usiguse mlima. Kigie kazi. Ikafika pahali sasa tumejipata kwa shughuli nyingine. Na ninashukuru sana wananchi, sana sana watu wa nyumbani, sana sana wakalenji. Hii kazi ya national politics ambayo imetukumba saa hii. Tuko na naibu wa rais ambaye amekataa kuwa Mkenya na ameamua kuwa Mkikuyu. Ameamua kuwa yeye atakuwa naongea maneno ya mlima na si mlima yote, mlima tu kidogo. Hata wale ambao tunasimama na hao ama wale wabunge tuko kwa bunge ambao wanatoka hiyo eneo wamesema huyu mtu ametutenganisha na wa Kenya wengine. Akisimama kila saa yeye anataka tu maneno yaende Nyeri. Hata haiwezi fika huko maneno ya Kirinyaga. Leo alikuwa Kirinyaga, nasikia watu wa Kirinyaga niambia sisi watu ya mlima, sisi ni wa Kenya. Na hiyo ndio shida ambayo imefanya kazi ikuwe ngumu kufanya. Mujue serikali ya Mwai Kibaki ilikuwa mwaka 10. Tukakuwa na serikali ya Uhuru mwaka 10. Serikali ya William Ruto saa hii ni mwaka 2. Ni nini hii William Ruto amekula ya miaka 20 ambaye imepunguza sana mpaka watu ya mlima kupitia hii Rigathi anasema ambaye imesumbua sana. Tukijaribu kuongea yeye anasema kama si mlima hawezi kubaliana. Anasema yeye alitupea kura zaidi ndio yule ambaye akapata kura. Mimi nilimpigia Rigathi nikiwa hapa Kimoro. Mimi pia nataka kujua hiyo kura yangu ilienda wapi. Kwa sababu mimi sitoki mlima. Nikipiga kura hapa Baringo na yeye apiga kura kule Nyeri na ihesabiwe ni IBC moja. Kwa nini yeye anaona kura yake ni tofauti au ni tamu sana kuliko ile mimi nimepiga hapa Rikibani? Lazima tujiulize. Tunataka vita kiasi gani? Tuko na shida ya chakula, tuko na shida ya wafanyikazi, tuko na shida ya Kenya. Haiwezekani mtu mmoja anatuzungusha asubuhi mpaka usiku, kila saa ni mlima. Anataka atijui apewe waziri, tumempea nane. Rift Valley iko na waziri wawili peke yake. Uniambie ni nini hii imefanya wewe kwa miaka 2 ya Rais William Ruto uwezi tulia na uwezi kufanya kazi na watu wengine. Ndio maana tukasema kwa minajili ya Kenya moja tumeweka sahihi ya kumuondoa kama impeachment na kura kule bungeni. Hata wenye walitangulia na wenye watapitisha hiyo mswada sio sisi, ni wenzake kutoka mlima. Na tumesema ni wakati mzuri kwa sisi kwa Kenya ambao tunataka kwenda mbele tuweke mstari ya Kenya kwa hali ya pamoja, unity, and preserve the sovereignty of this country at the expense of one individual who wants to be so selfish against the wishes of everyone else. So we are tabling in parliament probably very soon or next week, and the motion is already set. We are going to do, the procedure is done. When we will be done, I want to believe the president is going to take this decisive decision to give us a person who is going to work with him. Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Yeye anasema anataka Maumau Road. Sisi tunataka Mochongoi mpaka Karani Road. Hata sisi tunataka maendeleo. Lakini haiwezekani sisi tukisema tunataka maendeleo tunaambiwa nyinyi yini ni wakale, yini mbuko na tungoje kwanza watu wa mlima wapewe. Haiwezekani kuwa leo hii tukiongea Raila hako serikali. Hata hawa pia ni wa Kenya. So hii Kenya haiwezekani wakati William Ruto ndio president tunagawa mara 5 na tunaweka mlima moja kando. I want to say we are going to make decision that will make Kenya one, and we are going to make decision that will make the difference of this country in a better way. Otherwise, nyinyi wananchi, tunaomba tu mtushikilie tunapofanya hii kazi. Hakutakuwa na msukosuko yote. Msione kama tutakuwa na shida. Ni mtu mmoja tu, hata wale watu wanasema wako naye hawako. Everyone is ready to make Kenya a better place.